ilivyoandikwa na matayo. wakati ule wafuasi kumi na mmoja walienda galilaya kwenye mlima aliyowaagiza yesu walipomwona walimwabudu lakini baadhi yao waliona mashaka yesu akakaribia akawaambia nimepewa mamlaka yote mbinguni na duniani basi nendeni mkayafanye mataifa yote kuwa wafuasi mkiwabatiza kwa jina la baba na la mwana na la roho mtakatifu mkawafundishe kushika yote waagiza na tazama nipo pamoja nanyi siku zote mpaka mwisho wa dahari injiliabwana mungu ni mwema mungu ni mwema na kila wakati mungu ni mwema yes leo tunasherehekea dominika ya utatu mtakatifu si ni vile utatu mtakatifu kama navyojua labda ni mimi tu labda kwako ni rahisi lakini kuelewa fumbo hili kwangu mimi sio rahisi labda kwako ni ni rahisi kulikuwa na mjamaa mmoja katika kijiji kimoja mjamaa huyo alionekana amerukwa akili mnajua yule ambaye amerukwa akili Munamjua? alionekana amerukwa akili na huyu mjamaa alipanda juu ya mti sisi tukiwa nyumbani tukiwa, tunakoma, tukiwa tuna nani huko nyumbani ushago tunajua hizo historia za kupanda juu ya mti lakini kwetu si kwamba tulikuwa tumerukwa akili waweza kumuona mtoto amepanda juu ya mti labda anatafuta matunda si ni vile yaweza kuwa hembe yaweza kuwa avokado yaweza kuwa sijue nini labda wengine watoto tu nikupanda kujienjoy huko juu sasa huyu mjamaa si kwamba alikuwa ni mtoto alikuwa mtu mzima na alikuwa amepanda juu ya mti na amekaa huko sasa watu wa kijiji kile hawakuelewa wakafanya nguvu zao zote ashuke wakapiga kelele mjamaa a kushuka kule kutoka kwa mti ule wakajaribu kumshawishi lakini mjamaa akakataa wakatafuta watu wote katika kijiji kile wale ambao wanajulikana kuwa watu wenye heshima watu wenye hekima ili waje kumshawishi huyo mjamaa kwa kuwa amerukwa akili sasa wanaanza kuogopa huyo amerukwa akili na bado ameamua akae huko juu utakaa juu ya mti aje ndege hawa watu wakubwa wenye hekima wazee wakaja kumshawishia lakini hakukubali haku kushuka bado ako juu ya mti wakasema tufanyeje wakakumbuka kwamba kuna baba paroko wa kijiji kile ambaye alikuwa anapewa heshima zote walikuwa wanampenda sana walikuwa wanamheshimu sana wakatafuta paroko wakamwambia tafadhali njo mshawishi huyo labda zako afanye nini ashuke ama kikataa baba paroko tafadhali tusali twajua kwamba sala zako hufika mbinguni wewe sali ili mungu amporomoshi huko juu hata kama ni kuanguka afe afe kwa kwakuwa jambo hili limetuchosha baba paroko akaja alikuwa amevaa hiyo nani hiyo vazi lake vazi lake ni la white ama ni la black yes alikuwa amevaa alikuwa amevaa hizo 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 vazi mnamna mnazijua na huyo ni wa kitambo ni wa misionari hawa akaja na watu wamemzunguka kabisa wa kijiji kile wakafika hapo kwenye mti si unajua wamemwambia baba paroko afanye nini asali si ni na vile naye akaja akafika hapo kwenye mti akatazama kijamaa kile juu ya mti kimekaa kimetulia tu sasa akasema nifanyeje yeye akaanza akaanza watu wakamtazama wa, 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 ameanza sala si vile anaanza unajua kwa vile wamisionari walikuwa wanaongea si kama fadadiedo leo kwa jina la baba na la mwana na la roho mtakatifu watu wakajibu amina anaongea hiyo sauti ya, ya heshima kabisa unajua alikuwa ametazama juu ya mti akasema kwa jina la baba na la mwana na la roho mtakatifu sasa akatulia naye haendelei watu wanasubiri afanye nini aendelei anabaki hapo wanatazama juu kijamaa tayari kimeanza kushuka toka juu ya mti kinafika chini kimetulia sasa watu hawakuelewa wanasema baba alikuwa alikuwa tu ameanza sala hajasali lakini kijema tayari kimefanya nini kimeshuka kimefika chini wakamuuliza baba paroko hebu tueleze huyu aje kufanya tu ishara ya msalaba kwa jina la baba na la mwana na la roho mtakatifu. Say, hapo mtakatifu hapo kuna utatu mtakatifu apo kuna utatu mtakatifu na huyo baba paroko mnajua alisemaji alisema mimi sijamsawishi huyo mtu hakuna kitu nimefanya ila ile tu nimemwambia nimemwambia kwa kuwa umekataa kusuka kufuata hiyo laini iliyowima nitakata mti ili nitafute hiyo laini angani god is good and all the time kijamaa kiliposikia kwamba kwa kuwa kimekataa kusuka kufuata hiyo laini iliyowima watafanya nini watakata mti kutafuta laini angani kikamua kufanya nini Kamua kushuka. god is good and all the time leo tunasherehekea sikukuu ya utatu mtakatifu fumbo ambalo silo rahisi ku kuelewa na fumbo hili naomba kwanza tujue kwamba fumbo hili limeanza karne ya kumi manajua karne ni nini eh? ni nini yes karne ya kumi ndio wameanza kufikiria kuhusu jambo hili fumbo la utatu mtakatifu na wa Christu, unapo unapotazama unapopitia masomi ama maandiko matakatifu kwelikweli kweli, hutapata mahali ambapo kuna mafundisho wazi wazi kuhusu, kuhusu fumbo hili la utatu mtakatifu kwamba fumbo hili la utatu mtakatifu kulielewa ni moja mbili tatu hapana hutapata katika maandiko kusema kusoma biblia toka mwanzo mpaka mwisho lakini hutapata mahali kabisa wameeleza vizuri kuhusu fumbo hili la utatu mtakatifu ndio maana hata wamoja moja ndugu zetu huo wanafikiri kwamba sisi wakristo wa katoliki ni kitu tu tumefanya nini tumeunda kwa kuwa hakionekani waziwazi katika biblia lakini lazima tujue kwamba ndugu zetu wa Kristo wa kwanza wakristu hawa wa kitambo babu, babu zetu katika imani ya kikristo wao wenyewe walijua ya kwamba huwezi kuongea kuhusu mungu usipoongea kwanza kuhusu njia tofauti ambazo mungu alijifunua kwao na njia hizo tofauti ni tatu mungu baba mungu mwana mungu roho mtakatifu ili uweze kuelewa kidogo kuhusu mungu ni nani lazima kwanza ujue hizo njia tatu ambazo mungu ametumia kujifunua kwa mwanadamu kwa kuwa ile mungu amejifunua kwako hiyo ndio utafanya nini utaweza kujua sini vile na tunapokumbuka hiyo siku ya ubatizo wake kristo hizo njia tatu zote zimeonekana hapo kwa kuwa kristo alipobatizwa si huyo tayari alikuwa ni mungu mwana sini vile hiyo ndiyo tunajua kristo alipobatizwa kulikuwa na sauti kwanza mbingu zilifunguka sini vile sauti ikatoka ikisema huyu ndiye yes hiyo sauti iliyotoka hiyo ni njia moja ambayo mungu amejifunua kwa mwanadamu kama baba kwa kuwa nasema huyu ndiye mwanangu mpendwa nani aweza kusema mwanangu si ni baba hiyo ilikuwa ni njia iliyomwonesha mungu baba tayari mungu mwana ni yule ambaye wana wanamuintrodusi wanamwonesha wanasema huyu ndiye mwanangu mpendwo sia mkua wawili na njia ya tatu ilikuwa hiyo roho mtakatifu iliposhuka kwa njia, kwa, kwa njia ya nini ya? ya njiwa roho mtakatifu kama kipatanisho upendo kati ya baba na mwana na hapo tayari tunakuwa na sura tatu ama nafsi tatu za mungu mungu baba mungu mwana na mungu roho mtakatifu lakini si kwamba tuna wa mungu sijue miungu mi mtatu mnanielewa basi lazima tujue kwamba fumbo la utatu mtakatifu si kwamba linajaribu kutuelezea ili tuelewe mungu ni nani kabisa toka kucha mpaka nywele god is good kile fumbo la utatu mtakatifu na inajaribu kutuelezea ni ile sura tu ambayo mungu aliamua kufunua kwetu ili tuweze kujua at least. kitu kidogo kumhusu yeye mwenyewe mungu mwenyewe amejifunua kwa mwanadamu amejifunua yeye mwenyewe kwa mwanadamu ili huyo mwanadamu ajue sura yake labda iaweza kuwa tu 0 lakini 90% we don't know who is God. Maana nielewa? We don't know who is God. Nitawapea nitawapea mfano huo Si kila mtu ana simu. Kila mtu ana simu. Mimi ya kwangu ni hii lakini msicheke. Sawa? Ya kwangu ni hii. Nimeweka silent eh haitazumbua. Si mnaona hiyo? Si, munaona kipi kimeandikwa hapo simunaona sie eh? umeona umeona nikikuuliza si wewe umeona ama simama nimezima oh, oh. hivo simunaona nikikuuliza nini imeandikwa huko nyuma utasema nini eh? nikisema hebu kuna kitu unaona hapa unaona kweli hauoni eh? lakini Ni saa wakati lakini huko nyuma haujiwe kumeandikwa nini, eh? ni nini? mimi mwenyewe najua kumeandikwa nini ni vile kwa kuwa naweza kuona kunaandikwa Huawei god is good and all the time fumbo la utatu mtakatifu ni hivo ni fumbo ni kusema yale waweza kuelewa kuhusu mungu ni ile mungu amefanya nini amekuonesha ile sura ambayo mungu amefanya nini amekuonesha hiyo ndio tu utaweza kuelewa lakini ile ambayo hajaweza kukuonesha hutafanya nini hutaelewa god is good mnaelewa hiyo ni kusema fumbo la utatu mtakatifu si kwamba kwa kuwa hujalipata waziwazi katika maandiko matakatifu ni kusema tu hali halionekani hali mahali ama ni, ni wakristu tu wameliunda hapana we call a mystery. It reveals itself to the one who kitu ambayo ime na imejionesha kwako hiyo ndio unaona lakini the bigger part you don't know. You don't know. ndiyo maana kuna padre mmoja ambayo aliandika mambo mengi vitabu vyengi kuhusu mahubiri na katika kitabu kimoja alikuwa anasema katika mafundisho ya kanisa katoliki moja ya mafundisho ya kanisa katoliki na moja hiyo ni utatu mtakatifu ni ngumu sana kuelewa ni ngumu sana kuelewa kwa nini ni ngumu sana kuelewa kwa kuwa tunapokuja kwenye utaratibu ukawaida wa hesabu unanielewa si kila mtu alifanya hesabu alienda shule tunapokuja kwenye utaratibu wa hesabu tunaambiwa moja unapoongeza moja unaongeza moja ni sawa na ngapi ni sawa na na tatu si hiyo ndiyo hesabu na hiyo ndiyo kichwa chetu kimeshika kwamba moja unaongeza moja unaongeza moja ni sawa na na tatu hiyo ndiyo akili yetu imeshika na hiyo hesabu imetoka wapi si hiyo hesabu si ni sisi wanadamu tulikaa chini tukakubaliana kwamba it it will be this isn't it? yes ni wa, wanadamu wenyewe mambo it will be this, this na mpaka leo imesha kuwa like a rule moja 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 ni ngapi na tatu in case wale wanadamu wa kwanza ambao walidiskasi hiyo mambo in case walisema moja kuongeza moja kuongeza moja itakuwa hizi tungekuwa tunasema one plus one plus one is sisi tunafundishwa mambo ambayo tayari wamesha wameshapanga hiyo ni ubinadamu wetu lakini unapokuja kwenye utaratibu wa imani utaratibu wa mungu mwenyewe yeye ya atakwambia moja kuongeza moja kuongeza moja ni sawa na na moja sasa hiyo akili yako nasema mimi sikufunzwa hivo shule wewe hakuna kitu meni, ume, hapo wewe ni mongo. aje hata mtu kuja umeelezaapo na, na ndizi na ngapi tatu anasema shika moja nashika ongeza ingine ongeza ngine hebu niambie umekuwa na ngapi umekuwa na moja eh? umekuwa na moja umekuwa na ngapi si kwa kuwa, kwa kuwa mwalimu alikufunza kwamba zmmakuwa mwalimu alikufunza kwamba hizo, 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 Ameku, kwa hizo, hizo zin, zinaitwa wakati ziko pamoja zinaitwa tatu lakini inkawa mwalimu alikufunza zinaitwa tano hizi ungekuwa unasema ni ni tano ukawaida wa mungu hapo ndio maana katika maandiko matakatifu kuna mahali ambapo kristo alikuwa anasema kufikiria kwenu sio kufikiria kwa mungu mawazo yenu sio mawazo yangu njia zenu sio njia zangu sijui nani na kuna mahali anasema the, the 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 way sky is far from, the earth, from the ground that's how the way my way of thinking is very far than mwanaelewa hiyo ni kusema hatuwezi kumchukua mungu tummsike tumuweke hapo kwenye kichwa chetu hapo sasa kam kamuelewe vizuri 100% hapana huwezi kumshika mungu the way he is umulete sasa kwa hiyo hako hako kakichwa kako by the way tukikabomoa sasa kanani si ni something just like this that Yo, tunaita nini brain labda inaweza kuwa tuka kiasi hivo sasa eh? unaomba kumchukua mungu umuweke hapo kwa ako kanani ako tu ako kasto ako karumu ako kaka brain, 100%. Mungu ni mwema na kila wakati kwa nini ukawaida wa mungu hapo ndipo sasa nitamalizia kwa nini ukawaida wa mungu ni kwamba moja unaongeza moja unaongeza moja ni sawa na moja ingine ukawaida wa mungu katika biblia natwambia moja unaongeza moja bado ni sawa na moja hiyo ni ni nini ni nini moja unaongeza moja ni sawa na moja ni nini si mnaelewa Sasa munaona mnaona contradiction mungu anasema moja plus moja ni sawa na anaongeza tena moja plus moja plus moja bado ni sawa na kwa nini sio ni contradiction shule hawakutufunza mambo hayo here here we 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 have have continue saying it is one. How? hapo kuna message ujumbe moja ambayo mungu anapenda tuelewe na ujumbe huo ni umoja god is good hata katika neno moja kuna umo kuna umoja ni kusema hiyo fumbo la utatu mtakatifu limejifunua kwetu kama ishara ya, umo, ya umoja ndiyo maana kristo huyo mungu huyo anapotujaribu kutuelekeza kwenye ukawaida wake wa moja unongeza moja unaongeza moja bado ni moja anapenda katika maisha yetu kama wakristo siku zote aone hiyo umoja the unity. That's the unity message The unity. Still, hiyo ndiyo tunapata katika maisha ya ndoa wakati mume na mke wanakuja pamoja kanisa imani yetu natueleza kwamba wamekuwa kitu kimoja kwa nini kitu kimoja na ni watu tofauti ni bado umo umoja unity sasa baba mama kaka dada yangu mpendwa naomba wakati huu huweze sasa kutazama maisha ya wa, ujumbe wa leo ni umoja katika wengi lakini umoja labda unaishi nyumbani una mzee una watoto wewe je pamoja na mume wako je mu, nyinyi ni, ki, ni kitu kimoja kweli is that unity there in your family wewe na mke wako mnaishi umoja kweli si simunajiita wakristo je munajiita muna, muna, muna wakristo na mnaishi kitu kimoja kweli kama, kri, kama mungu baba mungu mwana na mungu roho mtakatifu walikuwa wana, wanaishi hiyo mo umoja wewe je unaishi umoja na mke wako unaishi umoja na mme wako sasa tunapokuja kwenye wazazi na watoto je kuna umoja huo kati ya, wa, ya wazazi nyinyi wazazi na watoto wenu kuna hiyo umoja kabisa ushirikiano umoja yawezekana kuwa wewe ni uh, unakuja jumuia kila mtu sako na jumuia hapo kila mtu sana jumuia kwenye jumuia unaishi umoja kweli na wale wa Kristo wa wenzako Are you one? Do you have one mind? do you have one body kazini mahala unafanya kazi je unaishi umoja kweli na wale ambao wamekuzunguka wale ambao unafanya nao kazi iwe ni mtu wa security iwe ni mtu asijua nini iwe ni mtu wachana na hizo ranks but the the message is the unity je unaishi umoja kwa siku ya leo mungu angipenda kuona umoja huo katika maisha yako ya kila siku yeye kama ishara ya utatu mtakatifu yeye ambaye ni mungu moja lakini nafsi tatu anapenda tuelewe kwamba twaweza kuwa wengi lakini namna ya kufikiria itakuwa ni ni moja twaweza kuwa wengi lakini namna kufa, ya kupanga mambo itakuwa tu ni moja and if you want to succeed in everything just build on unity mkiwa katika familia msipokubaliana kuhusu muradi huo ama muradi ule it cannot si sini vile katika jumuhia msipokubaliana kuhusu mradi huo na mradi ule kukiwa tu mutu ambaye success ni unity umoja umoja ni kama mlango wa kufaulu katika jambo bwana awenany <coughs>